Dar es Salaam. Taharuki na malumbano vimeibuka katika mtaa wa Mabibo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam baada ya nyumba zaidi ya 4 na fremu zaidi ya 5 kuvunjwa na watu waliotumwa na aliyeuziwa eneo hilo, ambapo wahusika wamesema uvunjwaji huo umefanyika licha ya mahakama kutoa zuio kwa eneo hilo halipaswi kuuzwa wala kubomolewa kwa kuwa lina mgogoro kati ya mume na mkewe wa zamani. Eneo hilo ni mali ya mzee Mwinjuma Mazige na mkewe wa zamani Aziza Selemani, ambao walioana na kuishi kwa muda mrefu wakiwa na watoto 7 kabla na baadaye mzee huyo kuoa wake wengine wawili na kumwacha mke na familia, na kudaiwa kuanza kuuza maeneo wanayomiliki bila kumpa mgao Aziza, ambaye walitafuta mali pamoja na kupelekea Aziza kufungua kesi na mahakama kuweka zuio kuwa eneo la Mabibo lisiuzwe. Familia inadai kama sio mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko kuingilia kati kwa kuwapigia simu askari katika eneo hilo na kuwataka wazuie bomoa hiyo, huenda wangevunja nyumba zote. DC Bomboko akizungumza kwa njia ya simu amekiri ni kweli alipopigiwa kuwa nyumba zinabomolewa, akaagiza zoezi lisitishwe na amri ya mahakama iheshimiwe. Bi Aziza amenukuliwa akisema, "Mama Samia, nisaidie mwanamke mwenzako, napata aibu. Naombeni serikali mnisaidie, zuio hawakuliona na wamevunja. Ninakaa ndani nikisema wavunje, wakikuta maiti wanatoka kwenda kuzika, chanzo wenzangu kuolewa. Mume wangu alioa mke mwingine, akaona hajapata mtoto akaoa mke wa tatu ambaye ni mdogo, na yule mke wa mwisho, kwa hiyo wake zake wawili ni ndugu baba mmoja mama mmoja, ndio wameenda kupiga picha na kutia saini eneo liuzwe. Wamesema leo mwisho wameacha gari, kesho nisipoondoka wanavunja." Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali iko mbioni kununua helikopta ambayo itatumika kufanya utafiti wa kubaini madini yalipo ili kujua takwimu za uhakika na ubora wa madini hayo. Rais Samia ameyasema hayo wakati akifunga maonyesho ya 7 ya madini kitaifa yaliyofanyika mjini Geita, ambapo amesema 16% ya Tanzania ndio imefanyiwa utafiti wa kubuni uwepo wa madini ardhini, hali ambayo inachelewesha maendeleo. Kwa upande wake, waziri wa madini Anton Mavunde amesema wizara ya madini imelenga kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1 katika sekta ya madini. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda ameelezea kusikitishwa kwake na kifo cha Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge mstaafu kilichotokea Oktoba 12, 2024 wakati akipatiwa matibabu nchini India, ambapo amesema heshima za mwisho kwa marehemu zitatolewa hospitali kuu ya jeshi Lugalo Oktoba 16, 2024 kuanzia saa 3 asubuhi na baadaye kusafirishwa kwenda Kiabakari mkoani Mara kwa mazishi yatakapofanyika Oktoba 17, 2024. CDF Mkunda amesema Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge, ambaye ameacha mke na watoto, alizaliwa Oktoba 6, 1963 katika kijiji cha Nyamongo, kata ya Kukilango, tarafa ya Makongoro, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, na alipata elimu katika ngazi mbalimbali ikiwemo elimu ya msingi katika shule ya Lugalo mwaka 1974 hadi mwaka 1980 na kuendelea na masomo katika shule ya sekondari Kiguru Nyembe mwaka 1981 hadi mwaka 1984.
Alijiunga na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, JWTZ, Januari 1, 1985. Alihudhuria kozi mbalimbali, ikiwemo kozi ya afisa mwanafunzi nchini Tanzania, na kutumikiwa kamisheni March 28, 1991. Katika kipindi cha utumishi wake jeshini, alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali hadi cheo cha meja jenerali mnamo Juni 2, 2020. Alilitumikia jeshi kwa muda wa miaka 38, miezi 7 na siku 4. Na katika utumishi wake jeshini, aliwahi kushika madaraka mbalimbali, yakiwemo mkuu wa jeshi la kujenga taifa mwaka 2019 hadi mwaka 2021. Mkuu wa mkoa wa Kagera, amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera mwaka 2021, 2022 na mratibu idara ya majanga na maafa, ofisi ya waziri mkuu mwaka 2022 hadi alipostaafu jeshini kwa heshima Oktoba 5, 2023 na kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa. Raisi na amiri jeshi mkuu alimtunuku media mbalimbali ikiwa ni pamoja na miaka 40 ya JWTZ Komoro, utumishi mrefu, utumishi uliotukuka, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya muungano, miaka 50 ya JWTZ na miaka 60 ya uhuru. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Na rejea jijini Dar es Salaam ambapo hali ya sintofahamu imebuka Mikocheni kwa Nyerere jijini Dar es Salaam baada ya frame 7 katika ploti namba 27 kuvunjwa na watu wasiojulikana, huku ikielezwa hakuna kilichoibiwa. Wakili wa utetezi Peter Madeleka akimwakilisha mteja wake Joanna Chifunda amesema tayari wameripoti polisi na wanatarajia kudai fidia ya shilingi bilioni 4 endapo watabaini aliyehusika na tukio hilo. Mteja wangu ana mkataba wa miaka 10 na yeye habishi kwamba eneo limeuzwa ama halijauzwa. Anachotaka yeye aendelee kukaa hapa kufanya uwekezaji wake kama vile ambavyo mkataba wake unavyosema. Kwa upande wake, mtoto wa mmiliki wa eneo hilo Abdul Majid Mafta amesema Joanna alifuata taratibu za kisheria juu ya mkataba wake, lakini asubuhi nilipata taarifa, sijui ni vibaka, majambazi au jambazi limekuja, kundi la watu zaidi ya 20 wakavamia hapa na kuvunja maduka na uharibifu mkubwa umefanyika. Hata hivyo, wakati hayo yakijitokeza, inadaiwa kuwa mgogoro wa ardhi baina ya mmiliki wa eneo Zakaria Mafta na mtu anayefahamika kama Kuringe, ikisemekana aliuziwa eneo hilo na mke wa mzee Mafta, ambapo inadaiwa mtu huyo alijitokeza eneo hilo Oktoba 28, 2023 akiwa na kundi la watu akidai eneo hilo lake, ambapo ikapelekea kesi kwenda Mahakama Kuu Division ya ardhi, ambayo ilitoa amri ya kwamba eneo hilo lisiguswe hadi hapo kesi ya msingi itakapoanza kusikilizwa. Na hatimaye Arusha. Kufuatia tukio la mtoto aliyefahamika kwa jina la Mariam Hatibu mwenye umri wa miaka 11 kukutwa amechinjwa na kutenganishwa kichwa na kiwiliwili kisha kiwiliwili kuwekwa kwenye beseni katika nyumba iliyopo jirani na nyumbani kwao, mapya yameibuka. Katika tukio hilo lililotokea mtaa wa msikiti wa Ramadhan kwa Mrombo jijini Arusha, ndani ya nyumba ya Ramji Hatibu Mlacha, imeelezwa kuwa ndani ya nyumba hiyo kumekutwa risiti zaidi ya 50, zote zikiwa na maelezo yanayoashiria kuwa ni kutokana na mauaji ya watu tofauti tofauti.
Hizi ni habari nilizokusogezea kwa mchana wa leo.